Hi guys, welcome back. This is the Breakout Show. And before tuende break, Kiki alikuwa anatuambia venye alikuwa na work from home na timu yake. By the way, when was that? Yeah, ilikuwa kwanza hapo 2010. 2010. Mm. So from 2010 till now 2020, umekuwa uki do two music production. Yeah, nimekuwa nikifanya music production. Mm-hmm. But ilifika plus mahali nikaanza kufanya comedy. Oh, usiniambie ulikuwa na another giving up ndio kaanza. Yeah, nilianza comedy. Mm-hmm. I shot my first comedy ilikuwa inaitwa Pasta Digital. And this was a fake pasta mwenye alikuwa anadanganya watu, so we were like doing an expose through comedy about vile fake pastas huwa wana. And then I did another one where I was acting like a warrior, a Somali guy, was called Major Hassan. So I was very interested with the film industry, but also tapping the distribution field, which is quite green in our country. So nilikuwa natoa CD na timu yangu ya actors na the technical guys, and then tunaenda tunaziuza and then tunagawana do. So hiyo tena nilianza around 2014-15. Yes. Okay, so but saizi una ume major in music production. Yeah, but also I still produce the comedy CDs and movies. Yeah, and last year I started producing now for TV. Okay, that's nice. So unaweza tuambia challenges zenye umeface kwa hii journey, because apart from giving up, una drift kiasi from the production. What are the challenges zenye umeface kwa production? Kwa production, kitu ya kwanza ni tulianza bila equipment. It's very challenging when you don't have your own camera. For example, umeitiwa wedding. Mwenye anafaa kukupe kamera, amekwambia kujia kamera Friday, saa tatu ya usiku. Na wedding ni Saturday. Na wedding ni Saturday. Na unafaa kukue pale by 6 kwa sababu ya bibi harusi kujitayarisha, nini mambo kama yale. Haujui kama kamera imechajiwa, you don't know the condition of the camera, you don't know whether ina malfunction, ujui kama iko na, you don't know. So most of the time, niliwaipewa kamera, jamaa kaniambia hii kamera yangu. Kamera zikuwa zimeenda zote. Job ilikonfirmiwa late on Thursday, so I had to look for the camera on Friday. Normally it's hectic kwa watu wa video kupata camera on Friday. Kwa Saturday, kamera zote zinakuwa zimeenda events, whether it's wedding or kitu kama vizile. So nilipata kamera mzee, alikuwa ananiambia nigonge hivi, nigonge kando, alafu itaamuka. What? So, unapatiwa kamera imekufa. Na hakuna kamera ingine, uende nayo. Na maybe unaenda somewhere interior, maybe like mashambani mali unaingia interior ndani. Will you go with this car? You know you're risky. Because umelipwa kucapture moments za watu. Yeah. Maisha ya watu. That's a one time thing. Yeah, so kuna wakati nilishoot wedding, ikapoteza sauti. Na main camera, by the way. Na ile camera ingine mwenye nilipatia huko, aku anafinya record. Okay. Jupia unajua. Kuna watu wanasema wanajua kazi lakini hawajui. Yes. So kuna tulikuwa tunafosiwa kuchukua watu haraka haraka kwa sababu watu wale professionals wenye mwafanyia due diligence wameenda wote. Umepata pesa, umepata kazi on Friday. Kwa sababu ya hustle lazima uichukue. Unanipata? So unapata unaenda na watu wenye labda they are not really good at their work. Umepatiwa kamera yenye ni mbovu. So siku hiyo tulienda tukashoot wedding. Hedi ya ile kamera iko na ingine hichukui sauti. Jamaa ametoka US anakuja kumari Kenya. Mimi kufika home ku preview. Nisikia utapinya. Upata joto na ni saa moja usiku. Watu wamevaa jacket huo, wamevaa jacket huo unasikia utatoa. Ni vile joto imekuwa. So kuna wakati mpaka ilifika unapelekwa mpaka police station. Kazi ya kazi. Eh. Na yetu alikupea pesa but umeshoot wedding, umepelekea mse ya edit, computer iko na virus, imekula files zote. What do you tell them? Nasi tunaweza waambia tuwarudie. Utakarudi pita baby. So kabla tufika place una own equipment yako na unakuwa na ile integrity na watu wanaweza kutrust na kazi yao. It'll take time. What? It'll take time. So that's one of the challenges.
Of course challenge nyingine ni kukosa job. You don't have any resources to market yourself. Like wewe uliko na nini, like wewe kukosa job, si ndio? Ndio yenye ilikuwa inafika at some point una give up kwanza kiasi, yes, unajaribu kutafuta something else. Yes. So uliko na survive aje, like uliko na overcome aje hiyo? You learn by your with what kinyo umepitia. Una learn na past yako. Unaangalia nini ulifanya vibaya. Because you see, it's not a must to take the project. If you know it utavuta harusi ya mtu ama don't take it. Even though nili learn, don't take the project. Afadhali ukae njaa kuliko uende upoteze moment ya mtu. Mwambie tu hii siwezi. Be truthful and be open. Don't take those projects. Kitu ingine, ukifanya kazi nzuri, hakuna great marketing kama referrals. If someone refers someone to you, naseme uye alinifanyia wedding na ni noma. Wachana na hii maneno ya posters, business cards, that is the best. And the biggest projects zenye nimepata ni through referrals. So if you do a good job, then it was itakusell to. Hizo ni vitu zenye mimi nimelearn na nimelearn the hard way. And young people, you don't have to learn the hard way. The hard way. Yeah, so kitu ingine ni of course kudharauliwa because of the way you look. Ukienda wedding, there's a way they expect a videographer should look. The producer. Kuna harusi nilienda, nilikuwa na kamera kale kadogo. Kaleta ngwaje kakamkoda. Kenye mtu ashika hivi. So nilienda nakuta hiyo harusi watoto wana shoot na kamera kubwa kuliko hiyo. Like wako na DSLR, the HD camera, like na wewe ndio the official paid videographer. Do you know that? Vile na kumaliza. Downgrade. Na kudowngrade na namaliza ego yako. Unanyenyekeza. Na mbako wako na stand na wewe umeenda hivi. Wewe ndio una tripod. Au una tripod. Okay, so vitu kama tu hizo. So away with the challenges. So advice gani unaweza ambia vijana ama the young entrepreneurs out there? Yeah. Shall I face my camera? Yes, please. Yeah. So kenye naweza penda kuambia vijana ni kwamba you should respect the process. Nothing come easy. Hakuna kitu huwa inakuja. Respect the process and learn through the process. Na mkuwa honest. Kama uwezi kitu uwezi. Don't try kudanganyana ndio upate do. Vitu inakuja haraka, inapotea haraka. And ujue watu ndio pesa. Mtu akienda aseme ulimuharibia kazi, then I think 1 year ikiisha hakuna mtu atakuwa anataka kufanya kazi na wewe. Kitu ingine ukiwa umekaa hapo home and you're wondering, ujapelekwa college, unasema mimi siwezi enda kutafuta kazi, siwezi fanya hii kazi, siwezi fanya hii kazi. If hakuna do na hauna job, stop kukuwa mchusi. Ati unachagua kazi. Enda ufanye, amini God kwa ile kitu kidogo yenye unafanya, and then he will sort you. Because miracles za Mungu akizifanya, anazifanyaga na justification. I'm preaching now. Yes, preach. Yeah, like when Jesus Christ alipatia wase bread and fish, it was late. Duka zilikuwa zimefungwa. Hao watu walikuwa wamekaa hapo wakimsikiza. So the miracle ilikuwa na validation. Unanipata? Like you can never sit there and ask God akufanyie miracle. Get out there, do something. Hata enda tu kue, kama unapenda maneno ya video, mwambie mimi ndakushikianga reflect, hata usinilipe. Go there, learn. Kama unapenda story ya hoteli, enda kwa hoteli, fanya tu job. Learn the process. Because when you get good in what you do, people will look for you. True. Yeah, I don't want to go deeper than that. Okay. Yeah. So, okay. One last question. Is there a Christian way of doing business? Yes, there are values. In fact, when I started, nilikuwa nimelelewa kwa Christian family, but si kuanza na values za Kikristo. So like, kutau utapigwa bafu, msata kwamba tutauwa ya rusi, tutakuja na kamera tatu, tutakuja na makamera. Wanendo wanachukua dead cameras, big cameras dead. They have only one that is working and is the smallest. The camcorder is the only one that is working, but these big cameras, they are not working. They're dead. They're dead. So that is not good. So mimi nilikuja kujifunza that you don't have to lie for you to be successful. Just
be sincere and the God in heaven atakufungulia milango. When you are sincere and also research, be unique. Mm-hmm. If you do a music video, wacha kufanya kama yenye uliona. Stop your story ya copy pasting. Mm-hmm. Just kuwa unique. Be yourself and also be authentic. Kuna watu wanapenda kufake sana. True. People are fake. Just be you. Maybe being you is what will make you a millionaire. Exactly. Yeah. So hizo ndio vitu tunalearn. By that I say sijakuwa perfect. I'm still learning. You're still learning. Yeah, we are all learning every day. Mm-hmm. Yeah. Okay, so apparently to me come to the end of our show, it's really been real. Yeah. Thank you so much, Kiki. Yeah. And I hope, wale wote ambao wametuwatch kwa hivyo home, I hope ume get 1, 2, 3 points zinaweza kusaidia. Maybe ume give up, ulianzisha something, uka give up. At least, usikae tu hapo hivyo uone like it's the end of the road and there's nothing good and it happen. Mm. Trust in God and try doing something else, sawa? Mm. Na pia kani hiyo yenye uliacha, uli give up on, don't, usirushe tu, uizike kwa kaburi la sahau, don't, sawa? And also be faithful, and be unique, and be real, and God will bless the work of your hands. And so, until then, my name is Esther Gadhoni, and this is The Breakout Show. Keep it real.